Karibu tena katika channel yetu ya M12 Studio, na mimi ni mwalimu wako Derek. Tumekuwa katika tukijifunza kuhusu vipengele vya live streaming, vifaa tofauti, na kwa siku ya leo tunaenda kujifunza namna gani ya kuconnect na kuitumia video transmitter, alafu tutaingia kwenye part 4 ya OBS. Sasa cha kukizingatia kabisa, kama unavyoona ninatumia transmitter mbili, moja inakuwa ina transmit, nyingine inakuwa ina receive, alafu kuna power bank hapo kwa ajili ya kunipa moto, alafu kuna video capture, alafu kuna USB pamoja na kitu kinaitwa HDMI wire. Sasa cha kukizingatia hapa, tafadhali make sure unaweza kuelewa na sio kukariri. Kwa sababu gani? Maybe utakuja kukutana na mazingira ya kutumia Holland, lakini wewe pengine ushazoea kutumia labda transmitter fulani, kwa hiyo itakuwa changamoto. So katika video zetu hizi hapa na katika transmitter tunazokuwa tunazitumia, nyingi zinakuwa zinafanana. Sasa ukipata kuelewa itakuwa simple kabisa. Kwenye yangu inaweza kutransmit, inakuwa ina poti mbili, mara nyingi inakuwa inaandikwaga TX. Sasa kwenye TX ndio inakuwa inawekwa kwenye kamera kama unavyoweza kuichekia. Sasa hapa na nachokizingatia, ukiangalia kwenye upande wa power yake ni ya kitofauti. Transmitter zingine zinakuwa ni za kuchaji, alafu kuna transmitter zingine inakuwa ina feature ya battery, isipokuwa hii hapa feature yake ya kupata moto ni ya kitofauti, ya USB. So ninakuwa ni kwa benki yangu, alafu hapo juu kunakuwa kuna poti mbili, kunakuwa kuna poti ya in na kuna poti ya out. Sasa kwenye kamera yangu kwenye poti ya in hapo ndio inayokuwa inaingiza signal, alafu maybe inakuwa labda nina kimonitor cha kuendelea kuangalia video na kwa naitengeneza kupitia kamera, kama unavyojua, kutokana na maybe na teknolojia au kutokana na nataka kupata kitu chenye quality zaidi. Ninapofanya kuiputi hapo, kwa kama nitakuwa na monitor nitaweza kuweka pale kwenye out. Sasa kingine cha kukizingatia ni kwamba kuna vitaa vinakuwa vinawaka. Hii ni kutokana na transmitter yetu. Transmitter nyingine za Holland inakuwa inakupa feature ya channel na vitu vingine. Hapa kwenye out, kwenye ndo TX au RX, ambayo sasa ndo hii nakuja na connect pamoja na kitu kinaitwa video capture. So ninachoenda kukifanya hapa, nataka ni connect na video capture, then nije ni connect pamoja na kitu kinaitwa PC yangu. Baada ya hapo nitakuja connect na kitu kinaitwa, baada ya connect na PC nitakuja connect na OBS. Sasa cha kukizingatia hapa ni kupata kuweza kuelewa. Sasa ninachoenda kukifanya hapa, ukiangalia hapo inapokuwa inawaka, kama unavyoona, sijapata kama yote unaiona vizuri. Sasa inakuwa ina herufi 3. P inakuwa ina stand for power, alafu kuna D ina stand for mawasiliano kati ya hiyo transmitter moja na transmitter nyingine. Alafu sasa signal inapokuwa inatoka fresh inakuwa inafanya kudeliver chap. Sasa kutokana na hapo, ukiangalia kwa sasa hivi signal haitoki, isipokuwa mawasiliano isipokuwa huku signal haifiki. Sasa nakuja naunganisha hapa na video capture. Baada ya hapo ninakuja nina connect sasa, nije nione inakuwa inatoa vipi. Kwenye video capture nao inakuwa zina utofautiana, so na maana nikaweza kukuelezea mwanzoni, make sure unaelewa concept inavyokuwa. Kwenye live streaming kidogo hakuna vifaa vipya sana, au hakuna kitu cha kushangaza. Sasa in case pale inapotokea changamoto, maybe wewe umekariri au unataka kukariri hiki kitu, utakapoenda kwenye mazingira tofauti au vifaa tofauti kama Holland na kitu cha tofauti, kwako itakuwa changamoto. So kwenye laptop yangu mimi hapa, japo kuna video nyingine nitakuja kutoa kuelezea au kufanya sasa configuration ndani ya OBS kama OBS peke yake. Hapa kwa sasa hivi nafanya kwenye upande wa kuweza kukuonyesha namna gani ninavyoweka in form of hardware kwenye software ya kufanya screen recording katika kipindi kinachofuatia hapa. Sasa cha kukizingatia hapa, ninakuja kuwasha OBS yangu. Make sure kwanza kompyuta yako kidogo inaweza kurun OBS na inakwenda smooth. Baada ya hapa sasa ninakuja i-connect. Sasa ninaenda kuwasha OBS yangu. Kwenye kuwasha OBS ninaenda create new channel. Sasa hapa kwenye OBS ningependelea tuachie kwa hapa, then
nije nitoe video nyingine ambayo nitaweza kuelezea kwenye upande wa OBS vizuri. Sasa kwenye vifaa kama video transmitter, cha kukizingatia hapa kabla hatujamalizana huku nikiendelea kuseti mambo huku, kikubwa kabisa zingatia video transmitter yako. Video transmitter maybe ikiwa inapokea video quality ndogo, pengine una kamera nzuri ina shoot maybe 4K au 1080, alafu video transmitter yako labda inatoa quality ya 720, hapo tayari inakuwa ni vitu viwili tofauti, inakuwa changamoto, utakuja upate matokeo mabaya. Kingine kinachukua kinasumbuaga uwaga ni kwenye video capture. Mtu anakuja anachukua video capture ambayo ina quality mbovu, kwa hiyo pale kwenye kurenda au kwenye kuchukua sasa video au kwenye kuicompress nayo inakuwa ni changamoto nyingine. So vitu vyote hivi kuweza kuvipata vya uhakika, au duka gani unaweza kupata vifaa hivi kwa uhakika, ni Arusha Camera Store. So wanafanya delivery mikoa yote na wanapatikana na ni waaminifu. Vifaa vyangu hivi vingi unavyoviona na kuvitumia hapa nimeweza kupata kwenye duka lao. Sasa make sure una subscribe channel hii na una comment neno Jiunge ili kuweza kujiunga na group letu la WhatsApp kuendelea kujifunza mambo mengine. See you kwenye next video ambayo ni sasa naendelea kuelezea namna gani ya kuitumia OBS kuseti hiki kitu hapa. Asante kwa kuwa ambao umekuwa ukinitazamia.